Kataan nombor 2. Oh, ada speakers. Kataan nombor 2, speakers. One more time. Kataan nombor 2, speakers. Kataan nombor 3, speakers. Wow. After this, nataka kila mwanafunzi ajijue, am I a zoomer, a speaker, or a springer? Zoomers. Kataan nombor 2, speakers. Kataan nombor 3, springer. Hello. Kama unajua mwenye umekanishana na yeye analanga kwa darasa, hebu mwambie wewe acha uspika. Hello? Wewe, hello? Kama unajua mwenye umekanishana na yeye loka yake inakaa karibu na dirisha ama karibu na mlango, yeye ni nani? Wow, hello? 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 Wow, wow, wow. By the way, Citizen TV. Citizen TV. Kutoka saa moja na nusu mpaka saa tatu. Hapo news zikikuja. Monday to Friday. Ni kipindi gani huwa inashika? Wewe kama umejua ni Sultana, wewe jiweke spika haraka sana. Ulijulia wapi? Ah, wow, hello? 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 Kama unajua mwenye umekanishana na yeye, anakuambianga for the boys, anakuambia man by Man U na yeye ni wa Man U, damu Manchester, damu Chelsea, damu. Mwambie wacha uspika. Wacha na hoyo. Wacha na hoyo. Kama unajua mwenzako ameshaikwambia boyfriend yangu yani nani? Wow, wow, wow. Hello? Hello? One. Zoomers, if we become more determined, more focused, to tutaenda university, that's a guarantee. Spikers, if you focus, grade yako itaanza kuchange and you'll become a zoomer immediately. Springers, if you cooperate with the parent and mwalimu, na wewe usijue maisha ni yako, your grade will change. Tuko moja? So, tulisema aje, masomo haina nini? Come on, masomo haina nini? Shortcuts. One more time, masomo haina nini? Shortcuts. Wow, because tulisema masomo haina shortcut. Allow me at this juncture, nikupatie barabara tatu za kuenda university, and then mimi ninyamaze. Favor upon many principles. And one day I was given a phone call, nikaambiwa na principal, niende shule yake, ya pure gospel, niko na karatina madena. Enu wakati, kama kani nikenda kwa karatina madena. Nilisoma kipindi muhimu sana. Nikajua that wasichana nikiwaleta wasichana katika boys. Inapiwa boys nilikuja kurudi that nikiwaongeleza. The same station. Nikiwaongeleza na kwamba hadi karagwa kwa hiyo. Na kwa karagwa kwa hiyo kama wewe. Yani kisesho karagwa kwa hiyo. Tunacheta kwa wasichana and then tunacheta kwa mwende. Tunacheta kwa wasichana and then tunacheta. Nikienda kwa boys school. Like, they saw boys kwa hiyo kwa hiyo. Kasika kwa hiyo kwa hiyo. Karagwa kwa hiyo. And then I also noticed something. In a people mix school, here you can do something. Then you get a commercial and you are basically in a pure mix school, you will do something. For me, I use a lot of jokes with your hair. See other things last year? Yeah, some people, while I'm not as so serious, but I'm very serious on you. In fact, those jokes are something that I call I'm doing some diagnostic to this school. This is an example of me about this school. Those jokes are different. But I tell you this, I use a lot of jokes in the course of my presentation. That's one of three things. Number one, the reader to do that when I feel the poor one, I don't know what to do. Me, when I feel the poor one, I don't know what to do. Which is always the idea of memory. For example, kuna mwanafunzi hapa hapa alisikia jokes ya teti 209. Na kwa sababu hiyo nikuuliza ana subscribe kama hizo moja? Lakini nikuuliza kama ni mfuzo jana. So nikuja kujua kwa hapa. Hello, nikuja kujua hata bana mfuzo na sababu kama kaka ukitumia hiyo. Na kwa hiyo sana kwa kitu kwa nini? Ni kwa sababu kuna wanafunzi amekaa hapa mwisho na walikuja wakapitia leo beti kuzisa alisema hata kama hata kama kijana lakini hapa kijana mbele ni kapasa na kuna
akhirnya mesinnya apa dan dia nak dia apa? Anak sekolah kau dia macam tak? Anak itu anak sekolah. I used a lot of jokes in because of my presentation. That's because of one thing. Did you get it? Did you get it? My wanafunzi were taking this. Did you somehow wanafunzi were taking this? Did you get it? You should have been there at the school. I'm a school. You have to watch your phone number. Aku tak boleh nak tahu apa yang dia.
Mwalimu akifunza ni kusema si umeandika dhambi. Sio ni kusema umeandika dhambi kipindi au kesi. Yeye anasema si nakwenda kwa moja. Moja. Sio tumesema kama na kwa roho kipindi kwa roho. Sasa wa I was so confused to make the whole thing.